Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Mtazamaji wa Haleluya TV, kutokea hapa Nairobi nchini Kenya, bado nazungumza kupitia Haleluya TV, nazungumza na wewe mkazi wa Nairobi, mkazi wa kaunti mbalimbali, inawezekana ukawa kule Mombasa, inawezekana ukawa Kericho, inawezekana ukawa kule Kajiado, popote pale katika nchi ya Kenya pamoja na viunga vyake. Basi hii hapa nakwambia tu ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Tunabadilisha maisha ya watu kutoka katika maumivu kwenda katika shangwe na sifa. Mimi naitwa Lucas Masungwa. Sasa ninavyozungumza na wewe hapa, niko katika barabara ya Jogoo, na magari haya unayoyaona ni magari ambayo yanaelekea katikati ya jiji la Nairobi, lakini pamoja na maeneo mengine katika jiji hili la Nairobi. Basi Haleluya TV pia iko hapa, na nilikwambia kupitia matangazo mbalimbali ambayo umekuwa ukiyatazama kupitia Haleluya TV, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii ya Haleluya TV pamoja na Prophet Rolinga, ya kwamba kutakuwa na mkutano mkubwa sana wa injili ambao unakwenda kufanyika katika uwanja wa City Stadium hapa Nairobi, uwanja ambao basi huko katika barabara hii ya Jogoo, karibu kabisa na barabara ya Jogoo. Barabara ya Jogoo ambayo naizungumzia ndio hii ambayo unaiona hapa pembeni yangu, lakini pia ukitazama mbele zaidi ni maeneo ambayo magari daladala hizi ambazo hapa maarufu zinafahamika kama matatu, basi zikiwa zinabeba wakazi wa maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi kwa ajili ya kuweza kuelekea katika maeneo ya katikati ya mji. Basi hapa pembeni yangu mkono huu wa kulia ndipo ambapo uwanja wa Jogoo wenyewe, uwanja wa City Stadium wenyewe ambapo unapatikana. Kuna kona hiyo ambayo unaiona upande huo. Kona hiyo basi ndipo uelekeo wenyewe sahihi kabisa, uelekeo thabiti kuelekea katika uwanja wa City Stadium. Sasa uwanja huo ndio uwanja ambao shughuli nzima hivi ninavyozungumza, zoezi la screening linaendelea hapo, na watu kuanzia tarehe moja wamekuwa wakiingia hapo kwa ajili ya kujisajili na kuweza kufanyia ule utaratibu maalumu wa kuweza kuandikishwa, na baada ya utaratibu huo basi watakuwa wameingizwa katika utaratibu maalumu ambapo mtu wa Mungu atakapokuwa katika ardhi ya Kenya, basi maombezi yatakuwa yakifanyika, wale watu wenye shida na matatizo mbalimbali watakuwa wakiombewa kutokea katika viwanja hivyo. Lakini pia kuanzia tarehe 10 ya mwezi huu wa 12 hadi tarehe 12 basi mtu wa Mungu na BSS Rolinga atakuwepo katika uwanja huo wa City Stadium kwa ajili ya kuweza kudhihirisha nguvu na uweza wa Mungu ndani ya siku tatu. Ni siku tatu za ishara na miujiza. Ni siku tatu ambazo basi Mungu anakwenda kuiponya ardhi ya Kenya. Mungu anakwenda kufanya yale ambayo yameshindikana katika ardhi ya Kenya. Na watu wengi wamekuwa wakizungumza, wakazi wa Nairobi ambao tumekuwa tukizungumza nao huku na kule, wengi wao ambao wamekuwa wakizungumza, lakini kubwa wanazungumza kwa habari ya masuala mazima ya siasa na ufahamu pia Kenya inaelekea katika uchaguzi mkuu mwakani mwezi Septemba. Kwa hivyo Wakenya wengi wamekuwa wakizungumza na wanatamani, kiu yao ni kuona Mungu akiweka utulivu katika ardhi ya Kenya kuelekea katika uchaguzi mkuu, na mtu wa Mungu basi anakuja katika ardhi hii, na hilo ndio moja kati ya jambo ambalo tumekuwa tukitarajia sana kutoka kwake, kwa maana ujumbe maalum ambao Mungu ameweka ndani yake, lakini pia jambo la pekee ambalo Mungu ameweka ndani ya mtu wake, kwa maana mtumishi wa Mungu na BSS Rolinga atakapokanyaga katika ardhi ya Kenya. Na basi hayo mengi ambayo Wakenya wamekuwa wakitarajia, tutarajia kwamba Mungu anakwenda kuzungumza jambo kwa habari ya uchaguzi mkuu wa Kenya. Mungu anakwenda kuzungumza jambo kwa habari ya maisha yako wewe mkazi wa Kenya, mkazi wa Nairobi ambaye unatutazama sasa hivi kupitia Haleluya TV. Basi endelea kufuatilia Haleluya TV, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Haleluya TV pamoja na Prophet Rolinga, basi unakwenda kujua mambo mengi sana kuhusiana na zoezi la screening, lakini pia kuhusiana na mkutano mkubwa wa injili ambao unakwenda kufanyika katika uwanja wa City Stadium. Na kukumbusha tu uelekeo ndio huo. Kwa hivyo kuanzia sasa Wakenya wote maeneo yoyote ya Kenya, uelekeo wetu ni moja. Unatoka unakotoka kwa ajili ya kuja barabara ya Jogoo. Ukifika tu barabara ya Jogoo hapa, basi unaingia mkono wako wa kushoto, unaingia hapo katika uelekeo huo ambao mimi nakuonyesha kuelekea katika City Stadium, tayari kwa ajili ya kuweza kufanyiwa zoezi la screening, lakini pia tayari kwa ajili ya kuweza kuhudhuria ule mkutano mkubwa wa injili ambao unakwenda kufanyika hapa. Mimi naitwa Lucas Masungwa, kutokea hapa sasa na kupeleka katika eneo lingine la jiji la Nairobi. Kwa hivyo uendelea kufuatana nami
na nitakuonyesha mambo mengi mazuri mitaa mingi ya Nairobi tutafika kwa ajili ya kuweza kuhamasisha watu, kuwaita watu ili waweze kukutana na kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yao. Nyuma ya kamera yuko Alban, lakini pia director yuko Hope Ezekiel. Basi kwa pamoja tunakwambia endelea kwa pamoja nasi, endelea kutufuatilia na mambo mazuri yatakujia kupitia Hallelujah TV. Basi mtazamaji wa Hallelujah TV, bado tuko hapa na pilika ni nyingi kama ambavyo unaweza kaona. Ni eneo ambalo lina mkusanyiko wa watu wengi, watu wanakuja hapa wingi kwa wingi kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma ya chakula. Watu wanakuja hapa kupoza njaa zao. Lakini sisi tumekuja hapa tunawapa ujumbe ya kwamba kuna njaa ya kiroho ambayo mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anakwenda kuikidhi tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwezi huu wa Disemba. Lakini hivi ninavyozungumza pia kuna zoezi la screening ambalo linaendelea katika uwanja wa City Stadium hapo barabara ya Jogoo. Ukifika pale basi utakutana na kamati maalum ambayo wanahusika na zoezi zima la screening. Kwa hivyo wewe mkazi wa Kenya, mkazi wa Nairobi, leta ndugu zako wagonjwa na wenye shida, changamoto mbalimbali. Ukifika pale basi wanafanya usajili na watapata nafasi ya kuweza kukutana na mtu wa Mungu na BS Rolinga. Na nikwambie ya kwamba hakuna kiingilio chochote wala hakuna gharama yoyote. Ni bure kabisa. Hapa Kenya wanasema hakuna dao ambayo inahusika kuweza kupata huduma hiyo, kwa maana maombezi kutoka kwa mtu wa Mungu na BS Rolinga. Mimi naitwa Lucas Masungwa. Bado niko hapa katika viunga hivi vya Nairobi katika eneo hili. Basi naendelea kuzungumza na watu mbalimbali katika eneo hili. Na moshi huu, kuna moshi lakini moshi mzuri ambao unavutia kwa sababu ni moshi ambao unaleta ladha fulani hivi ya nyama choma ambazo zinaendelea kuchomwa hapa. Nimekutana na mzee mmoja hapa. Mzee huyu ndo maarufu kwa ajili ya uchomaji wa nyama. Mzee, habari? Mzuri ndugu yangu. Za kazi? Ni kazi iko salama. Niaje? Si jambo mimi. Ndio. Mzee, nyama shilingi ngapi hapa? Nyama shilingi 250 pamoja ugali yake. Safi. Sasa sisi tunazungumza hapa, tunakuja na habari njema za ufalme wa Mungu. Mtu wa Mungu Nabii Rolinga anakuja Kenya. Nyinyi kama wa Kenya mnatarajia nini mtu wa Mungu anapokuja katika ardhi ya Kenya? Sisi tunatarajia tu mazuri, hatuwezi kutarajia mabaya. Tunatarajia mazuri. Okay. Mambo gani hasa ambayo unapenda kwenye siasa, kwenye nini wewe binafsi? Kwenye siasa mimi nakuwaga niko mbali kiasi. Kwa nini? Sijui, hata sijaelewa sababu. Kuna wakati nilikuwa niko msafara wa mbele. Kafika mahali nikaona sasa hata saa nyingine hata kuna kitu nanisaidia huko. Nikaona tu niangaika na hii kazi yangu hii naendelea naye. Sawa. Sasa nataka uwaambie wananchi wa Kenya kwa lugha yako ya asili kwamba wakaribie uwanja wa City Stadium. Inyume kura ihure. Ndamura mudenyoshi mugakuhiriria guko tuthie tukungwende na andu aya tugikare hamwe tuigwirite wa kiuko kia mwathani. Asante sana. Asante. Haya, kazi njema mzee. Asante. Mtazamaji wa Hallelujah TV. Bado tuko hapa na tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali. Nimekutana na ndugu yangu mwingine. Bana niaje? Poa sana ndugu yangu. Mambo vipi? Mambo poa. Hebu tuambie majina yako. Mimi naitwa Edwin Itieng Onyapidi. Edwin? Yes. Hebu Kenya hapa tumepata neema. Yes. Mtu wa Mungu anakuja. Yes. Katika ardhi ya Kenya. Wewe kama Mkenya, matarajio yako ni nini? Matarajio yangu ni Kenya. Mimi naomba tu hii ugonjwa wetu ya COVID-19 imekuwa ugonjwa yenye imetuharibia biashara. So tungeomba sana Mungu afungue njia zote, apatie yeye kipaji na power ile yenye Mungu amempatia hiyo nguvu, akuja atuombe pamoja na familia zetu, biashara zetu zifunguke. Kenya ikae na amani. Election yenye inakuja 2022 asimamishe, kama itakuwa na vurugu isikuwe na vurugu. Hiyo ndio upendekezo yetu kwake. Tunafurahia sana kusikia ya gengi ya huko. Asante sana. Nataka uambie nyumbani sasa kwa lugha ya mama. Nyumbani. Nyumbani kama for example lugha ya mama. Lugha ya hii yangu. Lugha ya asili. Ya asili. Lugha ya mama mimi nasema yeye karibu ore. Asante sana. Asante sana mtazamaji wa Hallelujah TV. Ndugu yangu hapa amezungumza lugha lakini umezungumza kwa uchache sana. Yes. Kwa nini kidogo hivyo? Ambe tu karibuni sana City Stadium. Ni vile mimi nasema tu karibu sana kwa sababu vile wataingia huko tutasema tunafurahia sana. Kwa sababu biashara ndio tuko nayo changamoto mingi. Okay. Sisi kama wana biashara tumeathirika sana. Sawa. So maombi yake tutafurahia sana akikaribia huko.
tutakuwa na furaha zaidi. Asanteni sana. Amina. Asante sana mtazamaji wa Haleluya TV. Bado tuko katika viunga vya jiji la Nairobi na nimekuambia tutaendelea kukuzungusha mitaa mbalimbali ili uweze kuona shughuli mbalimbali zinazoendelea, lakini pia namna ambavyo wakazi wa Kenya na ya viunga vya Nairobi wanavyotarajia kumpokea mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Haleluya TV. Changing the world from pain to praise.